ni sana katika sehemu hii ya kwanza kabisa ya simulizi yetu mpya inaitwa ngoja nilewe mtunzi wa simulizi hii anaitwa Edgar mbogo nambari zake za simu ni 743632247 na na mimi naitwa feliks mwenda kutokea hapa simulizi Mix. nambari zetu ni 062 sifuri mbili simalizi hii tuko episode hii nambari moja hapa youtube channel, SMX media lakini huko kwenye application ya smx app simalizi hii imekwisha kabisa yote kuanzia sehemu ya kwanza hadi sehemu ya mwisho kabisa mtunzi na kukumbusha anaitwa edgar mbogo mimi ninaitwa felix simulizi yetu nzuri inaanzia majira ya saa sita za usiku katika mji wa songea na ilikuwa ni mwaka 1999. ni mtaa wa mji mwema giza nene lilikuwa limetanda baridi kali pia ilikuwa na poliza mitaa ya mji wa songea ilikuwa kimya kwelikweli ungebahatika kusikia sauti ya mtu basi ilikuwa ni sauti ya mikoromo ya usingizi tu zaidi ya hapo ni sauti ya ndege wa usiku ya bundi ama mipaka na mijibwa ambayo hii ilikuwa inalia kwa sauti kubwa kwelikweli ungesema kwamba ni binadamu huu ndio wakati binadamu ambao wa hatujui kabisa vile huwa vinatokana na kitu gani kwa wanyama wale huwa tunasema tu kwamba ni uchuru na ndio mida ambayo ungesikia mtu anamtokana mbo paka akidai kwamba usinlete uchuro hapa lakini kwa sababu sina taaruma hiyo siwezi kabisa kulisemea sana jambo hilo katikati kati ya usiku huu wenye baridi kali la kusuruhisha ndoa usiku ambao kila mmoja huwa anawahi nyumbani na wale ambao wapo wapweki yani singo yani hawajaoo au kuolewa huwa wanajanza nyumba za wageni ama kujifunika tumagetune mwao na wapenzi wao na ndio moda pia ambao mimba nyingi za wasichana wakazi kwa watoto wa mabosi wao wenye nyumba hupatikana japo kuna watu ambao hujiita miamba wao humalizia baridi kwa pombe kali lakini leo tunamwona kijana mmoja mwenye umri wa miaka kati ya 25 hivi alikuwa amekaa nje tu pembezoni mwa kiambaza cha nyumba moja kubwa sana ambayo hii imekaa katika mtindo wa shule ama behewa la treni kwa maana kwamba ilikuwa imelala kama nambari moja hivi na huku ikionekana kuwa na milango mingi mingi pamoja na dirisha moja kila mlango anaonekana kijana moja alikuwa amekaa na huku alikuwa imejikunyata kwa baridi ambalo lilikuwa linampuliza kama friji la ba ni kwa nini mimi nimestahili haya yote Kuselangu, mimi hasa ni kitu gani. alikuwa tu kwa sauti ya chini kinye yule ambaye hakuwa hata na kipande cha sweta katika mwili wake zaidi alikuwa amevaa tu tisheti jepesi tu na kaptura ya kaki na huku sauti yake alikuwa anaonyesha wazi kabisa kwamba alikuwa na machungu makubwa kwelikweli katika moyo wake hapakuwa na magari kabisa usiku huu wala hapakuwa na dalili ya watu ambao walikuwa anatembea katika mitaa ya mji huu ambao ulikuwa na nyumba zilizokuwa zimejitengatenga kutokana na upya wake kwa sababu ukitoka nyumba ile kubwa ambayo kijana wetu alikomeka nje yake na kutaza vyumba vya ndani zikiwa zimezimwa karibia kila chumba cha nyumba hii ya kupangisha lakini pembeni kulikuwa na msitu wa shamba la mahindi makavu la nusu eka kila upande yani kulia na kushoto kulikuwa na shamba mbele ikikatiza barabara kubwa ya vumbi na mita kama 150 upande wa kulia kulikuwa na nyumba nyingine ambayo hii ilikuwa na uzio mkubwa wa ukuta wa tofari ambao pia ulizungukwa na shamba kubwa la mahindi ambalo yalikuwa nasubiria ya kuvunwa tu upande wa kushoto mita kama hizo hizo pia kulikuwa na banda moja kubwa la kuhifadhia mbao za biashara ambalo hili lilikuwa limepakana na safu ya vyumba vinne vya biashara maarufu kama frame sehemu ambayo ilikuwa nafahamika kwa jina la kwa mama eva japo ya kati yake ni vyumba viwili tu ndivyo ambavyo vilikuwa vinatumika kwa maana kwamba kimoja kilikuwa ni duka la kawaida na huku kingine kilikuwa ni duka la vinywaji kwa maana kwamba ilikuwa ni grocery licha ya uchovu wa kutembea kutwa nzima mjini akiwa naangaika kwenye maofisi ya watu akiwa nasaka kazi bila mafanikio lakini kijana huyu sasa hivi hakuweza kabisa kusinzia hata kidogo pale nje yote ilikuwa ni kutokana na kali ambalo lilikuwa lina mnyanyapaa lakini pia alikuwa na njia kuba kwelikweli ambayo ilikuwa na mchonyota katika tumbo lake kwa sababu kutoka chai na vianzi vitamu asubuhi hakuwa ameweka chochote muda mwene mwake mpaka mida hii kwa sababu pesa alikuwa amemaliza leo asubuhi kununulia sukali mwonekano wa kijana huyo mgeni kutoka dar es salama ungejua kabisa kwamba hakuwa hapa nje kwa jari yake lakini ili mlazimu tu kuwa njia nyumba hii mida kama hii bila kujali baridi ambayo ilikuwa na usiku kama huu na sidhani kama alifunzwa kwao jamani mpenzi wangu hivi ni lini tutaanza kuishi pamoja ilisikika sauti ya kike ndani ikipitia kwenye dilisha la karibu ambalo hili lilikuwa karibu kabisa na pale ambapo alikuwa amekaa kijana huyo ilikuwa ni sauti ambayo haikuwa na dalili ya usingizi hata kidogo usijari kabisa mpenzi wangu subiri kwanza seba apate sehemu ya kuishi ni kama wiki moja tu atakuwa ameshaondoka sawa ilisikika sauti ya kiume kutokea kwenye dirisha hilo hilo ambalo ilikuwa imezimwa taa hapo sasa kijana wetu ambaye bila shaka alikuwa nazungumziwa yeye alitikisa kichwa kwa masikitiko makubwa kwelikweli kwa sababu kiukweli hiyo ilikuwa ni taarifa kwake kwamba akatafuta sehemu nyingine ya kuishi hakuwa na uwezo wa kutafuta chumba raka kama vile na ukizingatia ni kwamba sio tu kutokuwa na pesa ambayo alimaliza kwa ajili ya kula yeye pamoja na mwenyeji wake ambaye huyu alikuwa ndani na mpenzi wake wa kike lakini pia kijana na huyu akuwa na kazi kabisa alikuwa ameshazunguka mitaa mingi kwelikweli na viti vyake kutafuta kazi lakini alikuwa amekosa kabisa sasa kama angekuwa na uwezo wa kuondoka katika nyumba ile angekubali vipi kuishi kwa tabu kama hiyo kukanja akiwa anasubiria mwenyeji wake amalizi haja zake za mapenzi na mpenzi wake na kisha naye pia aingie ndani kulala kwenye kitanda ambacho kimetoka kutumika kwa watu kupeana dudu lakini sasa hivi muda umekunda sana nasikia mambo yameanza kulia uko nje nataka niende nyumbani alafu alafu mwenzako si uko nje anapigwa na baridi huko ilisikika sauti ya kike kutoka ndani ya chumba kile hapo sasa kidogo kijana wetu alianza kupata laini ambalo hili lilikuwa linaashiria kwamba alikuwa anapata matumaini ya kwamba sasa anaingia ndani kupata chochote na pengine kujipumzisha na kusubiria kesho aone nayo itakuja vipi kwamba itakuja bahati njema ama bahati mbaya wala sio na wasiwasi mpenzi sawa tumalizie cha mwisho basi nitakusindikiza mpaka kwenu kabisa ilisikika sauti ya mwanamume ambaye huyu alikuwa anaitwa George. safari hii ilikuwa na sauti ya chini hapo sasa kijana wetu hapa nje ambaye ilionyesha kabisa kwamba kutoka arudi kwenye miengeko kwe yake hakuwa ameingia ndani kabisa kwa sababu alikuwa na basha yakaki iliyokuwa na viti na vielelezo vya taaruma ambayo alikuwa anaiombea kazi akaomba kimoyomoyo tu kwamba mwanamke ule akatai kusudi watoke na yeye aingie lakini kwa bahati mbaya haikuwa vile ndio kwanza akasikia kisheko laini kutokia kule ndani jamani jorji auchuki tu aya basi tufanye haraka haraka sauti ya kike ilikuwa nasikika inanongo na vile ikifuatiwa na milio ya kitanda ambayo hii ilikuwa na ashiria kwamba wale walikuwa anajiweka sawa kwa ajili ya kuanza mchezo hakuna ambaye alikuwa na mjali huyo ambaye alikuwa nje hawakujali kabisa heshima yake hawakujali njawa la uchovu wake hawakujali kabisa hata baridi ambalo lilikuwa linamkung'uta huku nje zaidi ni kwamba ulitanda ukimya tu ambao ulifuatiwa na kelele za kitanda kwichi na marabara mchezo kuendelea kwa siku kadhaa ilianza kusikika miguno tu ambayo hii ungesema kwamba kuna mtu alikuwa na kulamua huko ndani japo alikuwa katika machungo makubwa kwelikweli lakini hiyo haikuzuia kumfanya kijana wetu asimamishe mnanzi na sio tu kwa ajili ya baridi lakini pia kijana huyu alikuwa na muda kama wa mwaka na miezi mitatu ajaguose utama kitumbua muda mfupi wa kitendo ambacho kilikuwa kinaendelea huko ndani tayari katika eneo la nguo yake ya ndani kijana huyu ilikuwa aimeshaloana kwa matamanio mwenyewe wakajikuta alikuwa anasimama na kuanza kutembea taratibu kuelekea upande wa barabarani na kabla hata hajafikia barabara ambayo ilikuwa mita kama ishirini kutoka pale kwenye nyumba akaona mwanga wa gari ambalo hili lilikuwa linakuja upande ule ambao alikwepo yeye akasimama na kutulia kidogo kusudi gari lipite kwanza asiji akaonekana ni mtu wa ajabu kwelikweli kutembeatembea usiku kama ule wenye baridi kali bila kuwa hata na unguo nzito ya kuzuia baridi hilo sengure chacha baadaye ikaonekana gari Nissan patroli ambalo hili lilikuwa linakuja kwa mwendo wa taratibu na kupita usawa ule mpaka lilipoenda kusema mbele ya geti la jumba lile kubwa ambalo hili lilikuwa karibu kabisa na ile nyumba ambayo kijana wetu alikuwa amefikia dereva wa gari hilo alipiga honi mbili mfululizwo na kisha litulia dakika mbili mbele geti likafunguliwa na gari likaingia ndani hiyo inamkumbusha jambo kijana wetu ambaye leo asubuhi ilikuwa ni mara ya pili anamuona dereva wa gari hili ambaye isiotua mwonekano wake wa kuwa na uwezo wa kifedha na kimaisha pia lakini pia alikuwa ni mzuri na mwenye kujipenda kimavazi na kiurembo ni wazi kabisa mwanamke ule alikuwa amemzidi kati ya mwaka mmoja ama hata miwili hivi siku za nyuma angekuwa ameshapata hata ujasiri wa kumsilimia lakini kwa sasa asingepata ujasiri wa hata kumtazama kwasikude kumi tu kwa sababu angeisiwa ni mwizi kutokana na mwonekano wake wa kipindi hiki ambacho alikuwa nao lakini sura ya mwanamke huyo mzuri wa sura na umbo la kiafrika haikuwa ningine kabisa wake lakini sasa angeanza vipi kumuuliza alimuona wapi hata hivyo alishughulia kama lilikuwa ni wenge lake tu kwa sababu hapa songe mjini hakuwa ni mwenyeji kabisa kijana wetu anamwona mwanamke mmoja ambaye bila shaka alikuwa ni dada wa kazi alikuwa anafungua geti na kupotelea ndani ya uzio ule mkubwa wa jumba la kifahari ukweli machungu ya kijana huyu yalikuwa na mambo mengi kwelikweli kuanzia kazi familia ambayo alikuwa amepoteza yani mwanamke ambaye alikuwa amempenda na wanawake wote aliyowahi kutembea nao mwanamke ambaye alimpatia ufarumi wake wote na baadaye kuja kusaliti na kuwa na mwanaume mwingine ambaye kiukweli kila kijana huyu alipokuwa nakumbuka alikuwa na tamani kulia kwa sauti lakini pia alikuwa anakumbuka kwamba haitosaidia kwa sababu kutoka alipoanza kulia haijawahi kabisa kumpuguzia machungu hata kidogo zaidi alikuwa anazidi kuumia tu yaani licha ya mtu kumsaidia na kumpatia kazi lakini mwisho wa siku mtu huyu anamfukuzisha kazi lakini pia kumibia mke wake na pia kumfanya shindu kabisa kumlea mtoto wake mpendo na wapekee na kumpatia huduma za msingi kama baba ni vyema kama tukitumia muda huu sasa wakati kijana wetu anamsubiria wa joji huko ndani alibumunda ni kusimulia kidogo kisa cha huyo kijana mpaka sasa hivi yuko hapa songea na ni usiku anamsubiria ya rafiki yake huko ndani kusudi na yeye aingie kijana huyu anaitwa sebastiani samueli ni kijana aliyekulia katika kijiji cha na akiwa anaishi na mama yake tu kiufupi ni kwamba hajawahi kabisa kumfahamu hata baba yake hata mama yake hajawahi kabisa kumweleza babake ni nani hilo halituhusu sana cha msingi ni kwamba mamaake na sebastian yaliyehakikisha na mlia vizuri kabisa mwanaye kwa nguvu zake zote bila kujali masimango kutokea kwa dada yake ambaye huyu alikuwa naishi na mume wake na walijali wa kupata watoto watatu mmoja wa kiume aliyemzidi seba miaka miwili na wa kike wadogo kwa seba yani mkubwa alizidiwa wa miaka sita na seba na mwingine alikuwa mizidi wa miaka kama mitatu hivi na dada yake seba hakumwangusha kabisa mama yake na akalipa thamani ya jasho la mama yake ya mwenye haki kwa kufauru mtihani wa darasa la saba na kujiunga shughuli ya sekondari ya wafulana ya bweni ya songea kumbuka kwamba kwa miaka ya tisini mpaka mbili mwanzoni ufauru wa darasa la saba ulikuwa ni mgumu kwelikweli na tena ufauru wa hali ya juu wakati wa binamu yake georgi yeye aliyekuwa amemtangulia sema miaka miwili alikuwa ameandikishwa katika shughuli ya sekondari ya kutwa na mabengo ambayo hii inamilikiwa na jumuiya ya ya wazanzi elimu ambayo alishia kidato cha nne kwa kuondoka na alama sifuri kabisa miaka miwili mbele sebastiani ambaye alikuwa katika hali ya kujipenda na kunyitanashatisha alimaliza kidato cha nne na kufaulu kwa alama ya division mbili ambayo hii inafanya aendelee kusoma pale pale songea wa vulana upande wa bweni sasa hilo sasa linaleta mzozo mkubwa kwelikweli katika familia hizi mbili yaani familia ya mama sebastiani na ili familia ya mamake mkubwa sebastian yaani mamake na George ambaye huyu mume wake alikuwa ni mwalimu wa shule ya msingi na mabengo ni kama aliwashukiza kwelikweli baba pamoja na mama George na sio kwamba walishukia kwamba mtoto wao George alikuwa ameanguka kwenye mitiani lakini walishukia kwelikweli kwa ilikuwa ilikuwa sababu sebastian ilifauru mitiani yake lisha ya kwamba sebastian aliyeendelea tu na masomo yake katika wakati mgumu lakini mama yake alikuwa na wakati mgumu zaidi huko kijijini kwa sababu hakutakiwa kabisa kukosa kitu chochote cha matumizi yake binafsi iwe chakula chumvi ama dawa za dharura kwa sababu kila ambapo alikuwa anaenda kwa dada wake kuomba kitu chochote alikuwa anajibiwa vibaya kweli kweli mamake na sebastiani wesi unajifanya kwamba pesa aku najua jua kusomeshaye basi subiria mtoto wako apate kazi ndo atakuja kukununulia chumvi alikuwa anajibiwa hivyo tu mama anasema ilimuuma kwelikweli seba ambaye mwishi wa siku aliamwakokomatu yeye kama yeye na alikuwa aliko anasaidiana na majirani wengine tu kwa ajili ya kumsomesha sebastiani mwaka 1997 ndio mwaka ambao sebastian anamaliza elimu yake ya kidato cha sita na kupata kazi kwenye kampuni ya fsc hii ni kampuni binafsi ya kutengeneza na kuuza kanda mbili aina ya Faru, yane faru senders campany kampuni hii ipo mji mwema kigamboni ilikuwa ni bahati yake kijana wetu kwa sababu siotu kuanza kazi ya es salama kama ndoto za watu wengi zilivyokuwa kipindi hicho lakini pia alianza na mshahara mkubwa kwelikweli wa shilingi 50 na pia alipangiwa nyumba katika maeneo ya karibu kabisa na kivukoni maeneo wa ambayo watu wengi walikuwa wamepanga kiasi kwamba wenyeji walikuwa ni wachache kwelikweli miezi miwili marabara kuanza kazi sebastiani kutokana na malupulupu ambayo alikuwa anayapata kijana wetu lakini pia aliamua kumjengia mama yake nyumba huko kijijini na mabengo ikiwa ni pamoja na kumsaidia kukodi watu katika suala zima la kilimo lakini hakuishia hapo sebastiani ambaye siku zili alikuwa amegundua kwamba waini pamoja na bia zilikuwa na utamu wake aliwasaidia ndugu zake wengine hasa watoto wa mamawake mkubwa ni wale wadogo wa kike ambao sasa walikuwa wanasoma sekondari 34 kwanza ambao hawa mara kwa mara walikuwa anaandika barua kuomba pesa kwa binamu yao huyu sebastiani naye hakuwa na wanyima kabisa kama wazazi wao walivyokuwa wanamfanyia ya mama yake alikuwa anawasaidia ya tu na kuna muda hata joje mwenyewe alikuwa anaandika barua kwa sebastiani akiomba msaada wa kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya kwenda mjini kuanza maisha mapya naye alikuwa anatuma pesa mara mbili yake akile ambacho alikuwa ameombwa na ndio pesa ambazo George alikuwa amepangia iki chumba ambacho anaishi mpaka sasa hivi na kununua vitu ambavyo viko ndani ya chumba hiki licha ya kumhudumia mama yake na kumfanya jione kama malikia na kujivunia uzazi wake lakini kijana wetu pia alikuwa na ratiba zake zilizokuwa na kufurahisha kwelikweli kama siokuchekesha zilikuwa ni ratiba ambazo zilianzia siku ya jumatatu ambapo angeamka mapema kabisa na kujiandaa kisha angetembea umbali wa mita kama 400 hivi mpaka pale kivukoni na kisha angepanda daladala za mji mwema ambako huko kuna kiwanda naye angekaa ofisini kwake ikiwa ni ofisi ya makusanyo ya fedha za mauzo kabla hajapeleka kwa mwasibu wake wa masoko ambaye huyu angepeleka kwa mwasibu wake mkuu wa kampuni nayeangefanya mahesabu na, na kisha kuwapatia motisha kidogo kidogo na kutokana na pesa za ujanja ujanja zilimpatia kweli kweli bwana sebastiani ambaye huyu siku za ijumaa alikuwa na kwenda buchani na kununua kilo tano za nyama ya ng'ombe ama kuku wawili na ndizi kadhaa na boksi moja la waini ama sanduk ya yani kreti la bia na kujifungia ndani mwake huko ndani anachoma nyama pamoja na ndizi na ukualekwa na pombe na kutazama filamu ama muziki kwenye tv na sio kwenda bishi kuogelea kama ambavyo walikuwa anafanya wafanyakazi wengine tabia hii ili kweli kwelikweli kukwepa vishawishi vya watoto wa kike ambao wengi walikuwa ni wanafunzi wa vyua mbalimbali walikwepa wanafunzi wa cbeifm vyo ambavyo vilikuwepa maeneo ya karibu kabisa pale posta na wale wa chuo cha waalimu cha pale kigamboni zaidi starehe yake ilikuwa ni pombe tu na nyamachoma na muziki basi hakuwa na starehe nyingine na sio kwamba hakuwa natamani wanawake ukweli ni kwamba kijana wetu alishaingia kwenye vishawishi mara kadhaa hasa ukichugkulia kwamba mtaa huu ambao walikuwa naishi ulikuwa na wapangaji wengi ambao ni wanafunzi wa vyuo ambao ungesema kwamba walikuwa wamejichagua kutokana na, na uzuri wa sura zao nmbaye zaidi ungesema kwamba walikuwa na kuvaa mavazi pamoja na kujipodoa hata hivyo bwana sebastian sio tu kwamba alikuwa natamani kila mwanamke ama msichana ambaye alikuwa anamuona hapa mtaani lakini macho yake yalitua kuwa msichana mmoja ambaye sio tu kushindwa kumsogelea kutokana na uzuri wake na mwonekano wake ambaye kama usingehisi kwamba ilikuwa ni nyumba ndogo ya waziri makiongozi fulani wa serikali ama kama sio tajiri mkubwa basi ungehisi kabisa kwamba alikuwa anatoka kwenye moja kati ya familia za watu kama hao kwa sababu kiashiria mbali uzuri wa sura wa msichana huyu aliyekuwa na makadilio ya miaka kama 23 lakini pia alikuwa amejaliwa umbo moja matata kwelikweli umbo la kusaulisha kudai shenji dukani mwanamke sio tu alivutia kutokana na mwonekano wake wa kuvutia lakini pia alikuwa anavutia kutokana na upole wake kiasi kwamba ilimuunya vigumu kwelikweli ni hata kumsugulia na kumweleza lolote japo siku moja alikutana naye alimsalimia kwa heshima kubwa kwelikweli ijumaa moja ya mwisho kabisa katika mwezi wa saba mida ya saa 12 za jioni sebastiani alikuwa natoka kazini mida hii alikuwa ameshapitia kwenye manunuzi yake ya kununua nyama ndizi na katoni lake la waini lenye chupa sita kama kawaida alipofika mtane kwao alikuta mtaa ulikuwa wamechangamka kwelikweli wale vijana wenzake ambao ni vijana wanafunzi wa kike na wa kiume ambao wengi wao walikuwa na umri sawa na sebastiani mwenyewe walikuwa wamevalia nguo zao zilizokuwa na kushawishi kwa wale wa kike na walikuwa wanaonekana nje ya nyumba zao walizokuwa wamepanga walikuwa amekaa kiasarasaratu usingeuliza kwamba walikuwa ni kwa wapenzi ama ni watu waliokuwa na makubaliano ya kingono walikuwa wanazungumza na kucheka kwa furaha kwelikweli wengine walikuwa na kunywa pombe ama kutumia uraibu wa aina fulani hivi na huku wengine sauti za redio zao zilikuwa juu kabisa na mziki uliokuwa nasikika ulikuwa kwa na kutoka kuwa na muziki maarufu kweli kweli wa ulaya katika miaka hiyo ilikuwa naonyesha wazi kabisa kwamba wanafunzi hawa walikuwa na furaha iliyokuwa imepitiliza japo wanafunzi hawa walikuwa katika mavazi ya kutamanisha kiasi cha kutamani angempata mmoja wa kumshirikiza usiku ule lakini sebastiani hakuwa na wezo wa kumwita hata mmoja na kumpatia lile pendekezo lake kwa na wazo hilo ambalo hata kujaribu na sio kwamba hakuwa na pesa ama hakuwa na monekano mzuri lakini ni tu wa kuzungumza ndio uliomfunga mdomo wake sebastian aliingia ndani mwake na kuweka kila kitu ambacho alikuwa imekuja nacho sehemu iliyokuwa imehusika na kisha alibadilisha nguo zake alivalia ya kaptura ya jinsi pamoja na tisheti ili kusudi anze kufanya yake lakini anagudua kwamba kumbe mkaa ulikuwa maisha kavyo sasa anachukua noti ya shilingi mbili na kuelekea kwenye magengi ya jirani ni kama mita hamsini kutokea pale kwake ambapo ananunua mkaa na kuanze kutembea kurudi nyumbani marakasa sauti yakika kutika nyuma yake habari kaka hapo sasa sebastiani aligeuka mara moja akiwa anatazama nyuma ili kukuwa imetokea sauti ile na sio kwamba sebastian aligeuka kwa kujua kwamba alikuwa anasalimiwa yeye lakini aligeuka kumtanzama mwanamke ambaye alikuwa namiriki sauti ile nzuri iliyokuwa na kutibu ugonjwa wa moyo lakini ile kijana wetu anageuka tu macho yake alitoa kwenye uso wa bidaada mrembo wa rangi ya chungwa alikuwa na umbo lenye upana wa wastani kifua kilichobeba matiti mazuri aliyosimama vyema kabisa na kuonyesha alama ya mchongo kwa chuchu kwenye shati jepesi ambalo alikuwa amelivaa huko chini ndio usiseme kabisa japo alikuwa imevalia sketi ndefu na pana lakini akuweza kabisa kuficha ipsi zake na makalio yake makubwa ambayo alikuwa amejaaliwa bidada huyu ambaye alikuwa anamtazama kwa kwa machualiyojata basamu kijana wetu ambalo hili lilikuwa limesababisha vijichimo mashavuri mwake viweze kuonekana na kufanya uziri wake wa asili waongezeka mara mbili zaidi ni yule binti ambaye sebastian alikuwa anamtamani kila siku japo kwamba sebastian alikuwa ameshajua kwamba mtu ambaye alikuwa anasalimiwa alikuwa ni yeye lakini bado alikuwa na kigugumizi kuitikia salamu hiyo alibaktu alikuwa anamtazama dada wa watu kwa mashu aliyokuwa na kujiuliza na huku wote walikuwa endelea tu kupiga tu kuelekea upande mmoja naona unaelekea kujipikiae eh? alizungumza vile huyu mwanamke kwa sauti ile ililiyokuwa tamu yenye kusisimua ambayo hii ilikuwa inaonekana kwamba alikuwa amechuka kidogo kutokana na matembezi ambayo alikuwa ametoka kuyafanya safari hii sasa alijitaidi na kisha kufungua mdomo wake kupika mchezo wa dadangwe naenda kushoma nyama tu na ndizi tu basi alizungumza vile seba ambaye bado hakuwa naamini kabisa kama kweli huyu dada leo alikuwa amemsemesha uchoyo tu huo jamani atakufumania dada kwa sauti imejaa sauo jaa yako atoke wapi jamani dadangu ndio kwanza mimi naanza maisha tu karibu tu kama utojali basi sebastiani akajikutaaliko ameshajibu swala hilo na wakati ule walikuwa wameshakaribia kabisa kwenye nyumba kubwa ambayo hii alikuwa amepangishiwa sebastian ile kampuni ambayo alikuwa anafanyiwa kazi Mm, yuko karibuni kweli kweli eh. Weshauri yako mimi nakuja hivyo. Ngoja basi rekauge kwanza. Alizokumzia baada huyu mwanamke ambaye siku zote sema alikuwa anajua kwamba alikuwa ni mwanafunzi, japo hakujua kabisa alikuwa anasoma chuo gani. Wala hakujua kabisa kwamba alikuwa anachukua kozi gani huko chuoni. Wala usijali wewe karibuni tu. Alizokumzia seba siebamba irisha yule mwanamke kusema mwenyewe kwamba atakuja, lakini yeye aliona kwamba ni utani kwamba eti yashinge kuja anajua leo watu watakuwa na ujinga mwingi sana mimi kukaa kukaanikaushuhudia alizungumza vile huyu mwanamke mrembo na kila moja akaelekea upande wake dakika ishirini baadaye tayari sebastiani ambaye hakuwa naamini kabisa kama kweli eti yule msichana atakuja pale nyumbani kwake alikuwa ameshawasha jiko na kuwekanyamanandizi juu yake na akaliweka jikosebuleni hiyo ni kawaida yake ya kila siku anapoamua kunywa mvinyo ama bia na kisha ilikaa chini kabisa yani kama vile yupo kwenye mkeka waini kwenye grasi na chupa moja pembeni akijai hapa ndio nitaenda kumnunulia soda alikuwa anajisimia vile sebastiani na uko macho yake yote alikuwa ameelekeza kwenye tv ambayo hii ilikuwa inaonyesha filamu nzuri ya bibi harusi mtarajiwa dakika zilikuwa zinazilikwenda mbele sauti kubwa na kelele za watu zilikuwa zinasikika kutokea nje zilikuwa ni sauti za wale wanafunzi wa chuo haikujiulikana kabisa walikuwa na shangili kitu gani huko nje sebastiani aliendelea tu kuchoma nyama na uko alikuwa na kunywa waini yake taratibu mara zote alikuwa ametegasikiwa kusikiliza hodi ama vishindo vyovyote vitakavyosogelea mlango wake lakini na chochote ya hivyo kilichosikika hata vilipokuja kusikika vishindo sebastian alipatwa na mchecheto lakini baadaye vishindo hivyo vikatoeka kabisa yoani sebastian anatazamasaa yake mkononi anakuta kwamba ilikuwa ni mbili kasoro za usiku chupa ya kwanza iko nusu tayari ndizi pamoja na nyama zilikuwa zinaendelea kuiva taratibu na huku zilikuwa zinatoa harufu nzuri iliyokuwa na kuongeza njia zaidi <sighs> namataku alikuwa na ntani nini alikuwa anajiuliza Bariseba ambaye huyu alikuwa ameshakata tamaa kabisa kama huyu mwanamke atakuja maana alikuwa na mwanamke ambaye kila siku alikuwa anamtamani kweli kwelikweli na alikuwa na hamnai kwelikweli hiyo siku aja kama ambavyo alikuwa ameaidi dakika tano baadaye sebastian akiwa anaendelea tu kunywawaini yake na kugeuza ndizi na nyama pale kwenye jiko mara ya mlango alikuwa nagongwa mwanzo alikuwa na ya kwamba ni wengi lake tu kwa valitoria na kuendelea kutazama filamu yake kama kawaida baada ya siku nde mbele akasikia hodi nyingine tena na safaria alisikia hodi ya sauti kabisa ilisikika sauti ya kike ni ile ile tamu ya kuvutia hapo ndipo sasa sebastiani kwa haraka haraka aliinuka ka, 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 karibu, karibu pita ndani wakati anazungumza hayo sebastiani tayari alikuwa ameshafika mlangoni na poa zake zilikuwa zinanusa harufu nzuri ya manokato ya gharama ili tu sebastian anafungwa mlango alikutana usu kwa usu na tabasamwanana kabisa kwa mrembo matatu ambaye huyu alikuwa t-shirt moja laini kwelikweli na chini alikuwa amejifunga kitenge ambacho iki kilikuwa kimekaa vizuri kabisa kiunoni mwa msichana huyu na kufanya hipsi zake na makalio yake yaonekane vyema kabisa vile ambavyo alikuwa amejaa vizuri jamani nyama inanukia vizuri alizungumza vile huyu mwanamke mrembo na huku alikua anavua viatu na kuingia ndani sebastiani anamsindikiza kwa macho mwanamke huyu ambaye alikuwa analifuata jiko moja kwa moja na kuanza kugeuza vilivyopo juu yake sebastiani anainamana kisha kuchukua viatu vya huyu mwanamke na kuvingiza mpaka ndani na kisha anafunga mlango yerem nilikuwa nafikiria kwamba tuku umeshalala nikasema huyu kaka mchoyo ameninyima nyama hivi hivi alizungumza vile huyu mwanamke ambaye licha ya mwonekano wake wa heshima pamoja na upole lakini leo alikuwa anaonekana w kidogo kwa ucheshi nilale sasa hivyo wakati ndiyo kwanza kuna kucha jamani yan apakolala mpaka saa saba saa nane huko za usiku alizungumza vile sebastiani na uku aliku anarudi pale ambapo amekaa na kukaa tena lakini safari hii alisimama afadhari manawapuzi na, na ujinga wao wangenefanya ni kesho huko alizungumza vile huyo mwanamke na uku alikuwa anakaa kwenye kochi mwonekano wa mwanamke huyo juu ya kochi ulivutia zaidi na kumduanza zaidi bwana sebastiani ukesaukawe okay, sasi watatu mia gani ni kufuatia dukani mara moja aliuliza vile sebastiani na uku alikuwa na tu huyu mwanamke ambaye sasa aliinuka tena na kulifuata jiko wala usisumbuke kabisa sawa mimi nilipenda tu ninywe hiyo hiyo waini ambayo unakunywa wewe lakini naona ipo kidogo nitakumalizia alizungumza vile huyu mke na uku alikuwa na kugeuza nyama na, na ndizi pale jikoni alikuwa anaacha msambwa na ukiwa na ning'ini ya nyuma yake tu na kama anavyojua kwamba siku zote macho hayanagapazia hasa kwenye vitu kama hivi sebastian akajikuta aliko anatanzama sehemu ili ya kukalia ya mwanadada huyu mrembo seba akushangaa sana kusikia kwamba mwanamke huyu mrembo yti anakunywa waini kwa sababu kutoka ameingia dar es salama alikuwa ameshuhudia wanawake wengi warembo wanakunywa pombe tena pombe kale kabisa na tena ili ambayo kuimeza kwake lazima kuwe na ganzi Hapa na dada wala huwezi kunimalizia usijali kabisa kuna chupa tano nyingine kama hii alizogumza vile sebastiani na uku alikuwa anaelekea jikoni ambako hakutumia hata dakika mbili akarudi pamoja na grasi mkono wa kulia na chupa ya waini katika mkono wake wa kushoto unapenda sana waini yenu nazo mpaka ndani jamani aliuliza vile kwa utani bidada huyo mrembo ambaye hata seba mwenyewe alikuwa ajui kabisa alikuwa anaitwa nani bado na huku alika anapokea grasi na tabasama lilikuwa limeshanua kwelikweli mdomoni ya napenda kwa sababu wazi nanipotezia muda hasa siku kama hizi za wikendi alizungumza vile sebastiani na huku alikuwa anaweka chupa mezani na kuchukua ile chupa ya mwanzo ambayo ilikuwa na waini nusu akaifungua na kiisha kumimina kwenye grasi ambayo hii alikuwa ameshikilia yule mwanamke ile Sebastian anamalizia maliza kumimina ile waini yule mwanamke alikaa kwenye kochi na kisha akaiweka grasi mdomoni na alipiga funda moja na kisha aliweka grasi mezani unasoma chuo gani kwani na ni kwa nini umeamua kupanga nyumba nzima kama hivi huu ne kama itakuwa ni tu unapoteza pesa nyingi kulipia kodi aliuliza vile huyo mwanamke na uko aliku anamzugusha macho yake kutazama kila kuona ya sebule ile hapana mimi sio mwanafunzi na hii nyumba nimepangiwa tu na kampuni yangu ambayo inafanya kazi lakini niko mbioni kujenga nyumba yangu mwenye temboni huko alijibu vile sebastian inaukuwa alikuwa na, na chini kama kawaida yake na alikuwa tayari ameshafunga chupa na kuweka chini ukumbe mimi siku zote nilikuwa najua kwamba wewe ni mwanafunzi ongera sana kaka lakini unaonekana bado mdogo lakini tayari kumbe umeshaajiriwa aliezekumza vile huyu mke mrembo ambaye alikuwa amewakimbia wenzake uko nje asante lakini sina muda mrefu mbona kutoka nimeajiriwa aliezekumza vile sebastiani ambaye mpaka sasa hakuamini kabisa kama kweli leo yuko ndani pamoja na huyu mwanamke na tena wanapata mvinyo kwa pamoja hata hivyo najua kwa sasa kupata ajira ni ngumu sanae eh. watu wanategemea sana ajira za walimu na vyombo vya ulinzi na usalama basi alizungumza vile huyu mwanamke na uko alikuwa na jini wa pale kwenye kochi na tete na jiko na kisha na inama mbele yake na kugeuza nyama na ndizi ambazo hizi zilikuwa zinaendelea kuiva pale jikoni sebastiani anatazama kile ambacho alikuwa anapenda kutazama mara zote anajikuta alikuwa na meza mate kwa uchu kwelikweli Makweli huyu dada meumbika alikuwa na vile tu sebastiani na uko alikuwa namtazama huyu dada ambaye muda huu alikuwa anajaribu kamnofu ambako kalikuwa laini motoni pale na kanamfanya shindwa na kuishia kuungua kidogo ah, kumbea moto analalamika vile huyu dada mrembo na uko alikuwa anaweka kidole mdomoni na kufanya kama alikuwa na kinyonya pale ambapo alikuwa ameungua hivi upore itakuwa ni vizuri kama kitumia kisu hicho hapo karibu na meza ya tv alieze kumzaveli sebastian yule mwanamke sasa anatembea kufuata kile kisu pale mezani na sebastian kwa sebastian anamsindikiza kwa macho akimwhesabia tuatua makalio ya mwanamke huyu alikuwa anatikisika mara mbili kila ambapo alikuwa napiga hatua moja inapendeza kwelikweli machuani kwa sebastiani naye anatamani sibule yake ingekuwa kubwa kama uwanja wa mpira na kwamba umbali wa kochi na pale mezani kwenye kisu uwe kati ya gori na gori ili kusudi afaidi mwendo wa dada huyu mwenye kimo cha kubadilisha taa itakapoungua raha ina mzili zaidi sebastiani anajikuta alikuwa na sahau kabisa kama alikuwa anamtazama kwa wizi dada huyu hata dada anapochukua kisu na kugeuka macho yao yanakutana ni wazi kabisa kwamba dada huyu alishahisi kwamba alikuwa anatazamwa wanatabasamalianatu kwa aibu Wanataba dada anatazama shini kwa aibu na ukualikuwa na rdi pale ambapo lilikwepo jiko sebastian anahisi ataonekana mwanaume muhuni anajaribu kuzuka kidogo kwa kuuliza swali kwa mwanamke huyu ambaye alikuwa naamini kabisa kwamba ujio wake ndani mwake ungekuwa ni mwanzo mzuri wa kuzoeana na kufahamiana na pengine kujipatia mpenzi na kumgeuza mke kabisa je yeah. ni gani kitaendelea karibu sana katika sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya pili ya simulizi yetu nzuri inaitwa ngoja nilewe mimi naitwa felix mwenda kutokea hapa simulizi mexi